Karibu UMEME Tech. Leo utajifunza kuhusiana na ampere na ammeter na voltmeter. Voltmeter hii ni mita maalum kwa ajili ya kupima voltage ama power ya umeme, force ya umeme au nguvu ile ya umeme. Sasa tunapima nguvu ya umeme tunatumia voltmeter ambayo ni hapa. Alafu na kuna ammeter. Hii voltmeter ina nembo ammeter ina nembo ammeter kwa ajili ya kupima ammeter ambayo inapima current ya umeme, ndio hiyo current ya umeme au mtiririko wa umeme. Sasa tuangalie jinsi ya kuifunga. Installation yake ni rahisi sana, na lazima inakuwa tukitumia kama kwenye mashine mbalimbali kama hizo unaona au panel mbalimbali. Inaonyesha jinsi nguvu ya umeme iliyokuwepo na umeme unaotoa. Jinsi ya kufanya installation ni rahisi sana, ni rahisi tu, mtu yote anaweza kuelewa. Ina sehemu mbili, na sehemu ya input na sehemu ya output. Sehemu ya kupeleka moto na sehemu ya kurudisha moto. Sehemu ya phase na sehemu ya neutral. Yani ndio hivyo, yani urahisi wake. Yani terminal mbili tu itakufanyia hizo connection. Yani kwa hiyo ni rahisi sana, wala mna ugumu wowote katika installation ya kawaida sana. Kwa hiyo katika mashine mbali. Hii ni UMEME Tech.